msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga comment kama yote hapo pamoja sana. Leo naongelea kitu ambacho kinavuma sana duniani, Bitcoin. Bitcoin leo naongelea teknolojia ngumu kidogo, teknolojia ambayo imebamba sana na watu wengi sana, inawasumbua sana kuelewa. Kwa hiyo ningependa sana umakini wako na ningeomba radhi kama tusipoelewana. Kwa hiyo leo ndugu yangu, leo inabidi kazi macho kwa makini. Tuzetu. Leo naongelea vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa nitaongelea Bitcoin ni kitu gani? Bitcoin ni nini? Lazima nianze. Pia faida na hasara za Bitcoin lazima tujue. Pia lazima tujue uwekeze au usiwekeze. Lazima nikupe hizo dondoo sumu. Nikupe ronja. Angalizo. Kwanza bila nitoa angalizo kwamba huu sio ushauri wa kifedha bali ni maoni yangu tu. Ningependa sana ufanye na wewe utafiti wako mwenyewe binafsi ndipo uamue uwekeze au usiwekeze. Tuzetu. Bitcoin ni hela ya kidigitali, fedha ya kidigitali. Imetengenezwa mtu anaitwa Satoshi Nakamoto mwaka 2009. Sababu ya kumfanya tengeneze Bitcoin kwamba alikuwa hana imani na serikali. Alikosa imani na serikali. Nadhani wote tumesha kufikia hiyo sehemu ambayo tunakosa imani na serikali yetu. Serikali ina control hela zetu, inaendesha hela zetu, inatengeneza hela zetu, ina print hela zetu na ina control, na kiamua inaweza kukufungia usitumie hela. Inawezekana. Mfano mtu akiwa anamtumia hela mtu mwingine labda ambaye yuko mbali kwenye bara lingine kabisa, hiyo hela lazima ipitie benki katikati na lazima ichukue muda kidogo, na pia lazima makato yafanyike hapo katikati. Kwenye Bitcoin tofauti. Kwenye Bitcoin muamala mtu anapomtumia mtu mwingine Bitcoin, yaani inakuwa ni kati ya yeye na huyo anayemtumia. Basi, ni moja kwa moja Bitcoin inafikia. Kunakuwa hakuna mtu katikati ambaye hela inapitia. Lakini muamala wa Bitcoin, mfano labda deni anamtumia Bitcoin 5. Muamala utakaofanyika, kwanza kabisa kutakuwa hakuna majina, kutakuwa na anwani tu za wallet yao ya Bitcoin. Na pia huu muamala unahifadhiwa kwenye vitabu ambavyo vinaitwa ledger. Umeona? Kuna vitabu vya Bitcoin. Unacheki? Muamala ukishahifadhiwa kwenye kitabu, unaona? Huo muamala pia unahakikiwa kwenye nakala mbalimbali za hizo vitabu. Na mlolongo wa hizi nakala zote za hivi vitabu ndio unaunda mfumo ambao unaitwa blockchain. Unaona? Na hizi nakala zipo kwenye kompyuta mbalimbali. Umeona? Hizi nakala za hivi vitabu ziko kwenye kompyuta mbalimbali. Na hizi kompyuta ndio zinazohakiki. Mfano mtu akifanya muamala, kompyuta kwanza itahakiki huo muamala, itapitisha. Unaona? Then kuna kompyuta ya pili pia itahakiki huo muamala, then itapitisha huo muamala. Alafu pia kuna kompyuta ya tatu pia itahakiki huo muamala, alafu pia itapitisha. Alafu kuna kompyuta nyingine tena nne itahakiki huo muamala taratibu, then itapitisha huo muamala. Unaona? Kwa kompyuta zikisha ratibu na kupitisha muamala, huo muamala ndio unaingizwa kwenye mfumo wa blockchain sasa, kwamba umekamilika, uko sahihi. Na hizi kompyuta ambazo zina ratibu nyamala zinaitwa miners, Bitcoin miners, wachimbaji. Kama ushasikia wachimbaji wa Bitcoin. Wachimbaji wa Bitcoin kompyuta zao zina solve mahesabu magumu ya kikompyuta. Ikifanikiwa kusolve hayo mahesabu magumu ya kikompyuta, unaona? Mfano kompyuta kishafanikiwa kukuratibu muamala, huu muamala unaingizwa kwenye blockchain. Ukishaingizwa kwenye blockchain inamzawadia mtu Bitcoin, inamzawadia yule mchimbaji wa miners Bitcoin. Kwa hivyo ndivyo ambavyo wale wachimbaji wa Bitcoin wanachimba Bitcoin, wana mine Bitcoin na kama hivi. Na sio kazi rahisi, wanatumia machine fulani zinaitwa AC miners kama unavyoziona hapa. Na zinauzwa bei kweli yes. Mfano hii hapa moja hiyo unacheki inauzwa $2,000, unaona? Zaidi ya milioni 4, unaona? Na wachimbaji wapo kila sehemu duniani, wako mbalimbali. Hata Bongo hapa wapo. Sasa wachimbaji wapo maeneo mbalimbali duniani. Faida za Bitcoins tunzetu. Urahisi na ufaragha. Ila kawaida lazima benki ihusike. Lazima benki ijue nani anamtumia shilingi ngapi, unaona? Ila kwenye Bitcoin hamna mtu anayejua nani anamtumia nani. Yaani zinaonekana tu namba hapa ambazo ni address, unacheki? Basi. Pia unaweza kununua VPN kwa kutumia Bitcoin. Kwa hiyo hamna mtu atakayejua nani kanunua VPN gani. Kwa hiyo utakuwa hujulikani, yaani utakuwa ni mzimu kabisa kwenye mtandao, hujulikani. Unaona? Umuhimu wa Bitcoin unakuwa hujulikani. Pia hamna hata mtu mmoja anayeziendesha Bitcoin. Huu ndio muhimu mkubwa sana. Hamna mtu anayezicontrol Bitcoin, hamna mtu anayeziendesha. Yaani Bitcoin inaendeshwa na watu mbalimbali duniani. Kila mtu anaendesha Bitcoin. Wachimbaji wa Bitcoin ndio ambao wanaendesha Bitcoin.
na kila muamala unaofanyika mchimbaji ana rekodi kwenye kitabu chake. Akisha rekodi, anapitisha na ratibu. Akishapitisha muamala, kila mtu akipitisha huo muamala unaingizwa kwenye blockchain. Unaona? Ni mfumo wa blockchain. Kwa hiyo mtu hawezi akadukua hapo, unaona? Pia haziwezi kuwa nyingi. Kufikia mwaka 2140 Bitcoin mwisho wake ni milioni 21 tu. Bitcoin haziwezi zikazidi milioni 21, yani ndio mwisho wake. Na hii ni vizuri kwa sababu inazuia mlipuko wa bei. Yaani hela ikiwa nyingi sana, thamani yake inashuka, inapelekea mlipuko wa bei. Kwa hiyo Bitcoin haiwezi kufikia hiyo hatua kabisa. Haiwezi kuwa nyingi sana kiasi hicho. Hasara zake ni moja tu. Thamani yake haitabiriki. Thamani ya Bitcoin bado haitabiriki. Inaweza kupanda, inaweza kushuka. Leo inaweza kuwa dola 2000, kesho dola 1000. Sasa hivi labda ipo dola 40,000, kesho dola 30. Kwa hiyo leo unaweza kama umewekeza kiasi kadhaa, thamani yake ikashuka ikapanda. Kwa hiyo ndio hasara yake. Kwa hiyo waga na sana watu. Uwekeze au usiwekeze. Guys, nawashauri weka hela ambayo unaweza ukaipoteza. Usiweke hela ambayo hauwezi kuhimili kuipoteza. Yaani unaweka hela ambayo ikipotea haikuumi, yani haui maskini sababu ya usije kalia. Unaona, usije kalia. Kwa hiyo sana ningempenda kushauri at least kila mtu kwenye hizi zama awe anamiliki Bitcoin japo kidogo tu. At least 10% ya mali zako ziwe kwenye Bitcoin. Anyway, kila mtu afanye utafiti wake. Hala.